Texas. Ndio wao unawaona hapa hivi. Mambo ni balaa. Nasherekea kuna furaha watoto wetu wawili walizaliwa. Familia inaongezeka. Nasema ndugu na jamaa na marafiki wakaribie tusherekee pamoja kwa furaha. Tunasherekea leo tunabatoa nje tuko na sherekea. Tuko na furaha sana tena sana. Jove tunaanga hivi, tunaanga samaki, tunaanga nyama. Tunapiga sombe, tuko na nyama nyingine ya matungwa iko hapa. Tunaita ndugu jamaa na marafiki. Wafika tusherekee pamoja. Oh sherehe. Tusherekee watoto wetu pamoja. Sherehe oye. Oye! Bashimukinji oye. Oye! Bashimukinji juu. Juu. Kwa majina mimi naitwa Mwajuma Mfaume Solange. Mtoto wa Basimunyaka. Nina familia watu nane. Mme wangu anaitwa Milenga Suman Ernest. Mtoto wa Bashimukinji. Leo tuna sherehe na ndugu zetu alijifungua watoto wawili. Na maandalizi ya sherehe yenyewe ndio hayo hapo. Nyama hii, samaki, kisambu hiki hapa na kadhalika. Baadaye hapo sasa kila kitu kitaharibika. Sherehe oye. Oye. Karibu mama, karibu, karibu. Karibu,
karibu, tuko na sherehe hatari. Tuko na furaha kwa mtu. Tuko na furaha na mama Jilene, mama Jilene. Tuko ya show ya show, tuko mkazi yetu hii hapa. Kama kawaida. Kama kawa, kuna mwingine. Mwingine ni fake. Sisi na wengine ni fake. Photocopy original, ndio sie. Ali ne tantine senya. Mwana Vilene. Kwetu za chief photocopy original. Iendelea. Senwe. Atendele. Nicho buchibo nkunji bali banga imane mena mamo nkunji bali banga nilishi minji mlenge bechunga matoleano tole ambuka nduku yetu furaha tuacho sherekea yola nyabitu bana wa kimachi mungu anamsaidia o aenda o isacha bana babele wa machi na wa nlume tuasuwa kilwa manga na babo bitu bana bali bazima yutomona niwe inetwa luwe aenda yalulusha matatizo kidogo kidogo lakini olunu suku alu fungula byangene na eno anyabino bito bana baendelea byangene bashimukilela mwechi na nusu karibu nyebele yamone alunu suku bashiola nemsenge ili bamone chuba ni changana na eto asili mila yetu na disturi bana bikyo etelwa shere batu shuto to banja ko to washase ela elete to so wakelo obanda na bitu bana yitu batwa ola hano to muso wakelo obanda na bitu bana na batwa bose bale yano to amubocha apana moyungo ibana au asiwasi to amukaribisha ele to anda ili chichi to anda to changie omuchunge to sambele ili bitu bana yabange babe na makene nibo uno to acho to asanga ole babochwa ole banduku batu onda batya anyabechu tatuli na bemanga vitenda lakini tuashukuru nibo ile osi ile tutumi amani na alembe ni bunda sheria chatenda serikali toto ete vurugu na vingi lakini vingi vyote tu enjoy o amani
bila tatizo yose ilia. Tube byangine tulie washase ela elete ili umtema wakivyo ula kamba. Karibu babochwa karibu. Byamanga tomona nondani. Byamanga bile ndani bakenye bitu tomona nibo ole emo ya ajabu ta ole bitu bya ajabu lakini eto eto ya ajabu tole na ile bitu bahana itwa soa kemi mona bali bazima. Mwane omba baba watelecha nchinu zo suku chibatumi anyumba kweli kweli twanja kula mwane ombe. Tatuli na byamanga bitenda lakini byamanga bile biyoto la tushukurani ole Mungu nibo atobe ila bitu bana ibabali makala. Nakanyamanga tuingele nyumba tolole bila bitwanda. Karibu sana. Sisi ni Wabembe, familia ya Washimukinji. Tuko Wabembe wa Bondo, familia ya Washimukinji. Leo ndo watatoka nje mapacha wetu wawili. Tuna watoto wawili, mtoto wa kike na wa kiume. Wote wana afya nzuri, Mungu amesaidia. Na mambo mengine mtufuate ili muone kile kinachoendelea. Karibuni wandugu, tunawakaribisha, njoni, njoni, nyote, hapa kwa ndugu Mshiminji, furaha, furaha, anawahitaji. Tusherekee pamoja, tuenjoy pamoja, tuserebuke pamoja. Kala ambapo tumekeandaa, tukachangie kwa furaha, kwa kila kitu. Maana, Wabembe wamesema, washase ela elete, untema ula kamba. Sote tusherekee, ili tupokee watoto wetu jinsi wanavyotoka nje kwa furaha na amani. Yaani sina mengi ya kuongea lakini mengi zaidi tutayaona humu ndani. Karibuni sana wageni wetu na Mungu awabariki ili kila mtu ajisikie kuwa huru, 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 huru kweli. Asante sana. Mtu ajisikie kuwa huru hapa ni nyumbani kwetu sote, kila mtu ajisikie kuwa huru. Hakuna mgeni yeyote mwenye ametufikia ndio mwenyeji. Bo kama tuko hapa tuko kwenye sherehe ya kutoa watoto wetu, lakini kabla mimi sijaendelea mbali sana, mwenye familia ana neno moja la kuongea. Baada ya hapo ndo nitaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo mtufate, karibu sana. Karibu mzee. Ninashukuru sana kwa ujio wenu kwa sherehe hii ambayo nilikwenda kuiandaa ili tuichangie pamoja na familia na wandugu. Sina mengi ya kuongea, ninayo furaha kubwa sana maishani mwangu kuona mke wangu alijifungua watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapo matatizo na nini, lakini Mungu alisaidia mpaka hivi najisikia vizuri. Na ndio maana nimeona kwamba nimshukuru Mungu, niite wandugu na niite familia ili tuchangie kwa furaha hii ambayo ninayo leo. Sina mengi ya kuongea, karibu, karibu na Mungu awabariki sana. Bila kuponda muda, nadhani wengi wanaweza wakajiuliza mbona hatujaona vitu vingine, mambo ya ajabu ajabu, maana kwenye masherehe hapa kuna kwa vitu vingi. Kuna wakucheza, kuna watu gani, kila mtu ni mwanamuziki hapa. Yule mwenye atajisikia kuserebuka anaserebuka. Yule mwenye anajisikia atafanya nini, lakini kwa hali ya mzuri kwa kutukuza Mungu. Kwa hiyo hatuna mambo mengi sana. Tutakaribisha hao wageni wetu walikuwa wetu ambao ndio wabibi harusi wetu. Hao wageni wetu watoto ambao wamekuja ili tuwaone na mambo mengine yaanze. Watoto wakuje walikuwa wetu ili tuanze na mambo mengine. Kwa hiyo nawaona wote ambao tuko hapa, naona Bwana Simple, naona King David. Bo naona watu wengi nawaona, naona mzee Omari yuko hapo. Bo naona mama yuko hapa, mama Kiza yuko hapo na yeye yuko hapo kwenye sherehe ya leo. Naona mzee Mieto. Bo watu ni wengi, watu ni wengi, wazee wote nawaona, na nyote mnakaribishwa, na kila mtu awe huru, awe huru. Tufate kila ambacho kipo. Jerome yuko hapo. Anatulia. Leo ni siku nzuri, ni siku nzuri sana, lakini wengi watashangaa. Bwana, hii sherehe vipi? Hii ni sherehe ya kipekee. Ni sherehe ya kipekee. Roga roga anasoma ni Biblia nini pale? Kwa hiyo karibu wageni wetu, tunawahitaji ili tuwaone wabibi harusi wetu na bwana harusi, ili tu na kipindi watakapoingia tunaweza tukasimama na furaha ili tuwapungie hata mikono jamani. Kwa hiyo tukaribishieni wageni wetu. Lakini hapo tena anaacha stop. Kwa hiyo ndio hivyo. Mutatupatia mziki kwa wingi, tukule mziki, hapa ni kuenjoy, tuna enjoy. Yeah.
Nzuri inapendeza, inapendeza, watu wote wamependeza, watu wamependeza. Na muona papa Bacho yuko hapo. Wageni wetu wamefika, tungekuwa wima kidogo, tungekuwa wima kidogo, tungekuwa wima kidogo kwa kukaribisha wageni wetu. Thank you.
Asante sana, tunaweza tukatulia kidogo kwa kupunga hewa. Tunatulia kidogo, tunatulia kidogo. Ukiona kakiti, unachukua kiti, unatulia kwenye kiti kidogo. Yeah.
matunda sasa tunataka anza kutumia chakula. Lakini ikiwa kuna ambaye ameguswa yuko tayari, tunaweza tukamkaribisha karibu kwa kutia vyakula kwenye mikono ya Bwana. Karibu sana mama. Papa, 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 papa
Na cha kumalizia zaidi, mbo tuna mwenyekiti mtarajiwa yuko hapa, anaitwa mama Mwajuma Solange, ndio onekane hapa. Huyu ni tunasubiria uchaguzi wa kina mama wa tarajiwa wa Bondo Abilene. Huyu ndio tunataka mumpatie kura zake ikiwa kutafanyizika kura. Ndio. Uchaguzi. Anaitwa? Kwa mama tupo. Tupo. Mama mtarajiwa, mwenyekiti mtarajiwa wa Bondo Abilene. Okay. Sawa, natanguliza, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, ninashukuru sana na tunashukuru sana kama vile familia kwa kutujia katika sherehe hii ambayo ni sherehe ya kihistoria katika maisha yetu. Kwa hivyo sina budi kuongea mambo mengi, natoa shukrani zangu za dhati kwenu tu, mzidi kuwa na moyo kama huo wa ku mtu akiwaambia mnakuja kumpiga tafu. Kwa hiyo ninawashukuruni sana na Mungu awabariki. Turudirie emo hao. Eh? Turudirie emo. Nasema turudirie emo. Rudia. Tunashukuru Mungu kwa ujio wenu mwema. Mungu awasaidie sana. Okay. Basema mukivembe ni tayari mone elwa enu. Mm-hmm. Lakini sijui niseme nini, na miko na furaha sana. Okay. Huyu ni shembegi yangu. Ninamwaki ya mke wangu. Naye mke wake huyu hapa, na mangu mke pale anaitwa Mwaju. Tunashukuru sana tena sana. Muzidi kuwa na moyo unaposikia kakitu kanakuja au unaalikwa, na wewe unajumuika na wenzako. Ile roho ya kusema sembe, ah, huyu ni Mnyavilongo, huyu ni nini, ile muachane nayo jamani. Ile muachane, yani muifute kabisa. Lakini kama mtu anakualika kwa roho moja na tena kwa roho safi, itika wito, ujumuike na wengine, utakuta pale. Barikiwa sana. Wamama oye! Oye! Na kanyo wamama bose bacho isangana umuchunge olenole tuilanda labano weto bana abachangi wena abachabale luchina la Yesu. Amena. Amen. President. Wamama tupo. Tupo. Asanteni wakina mama kwa sababu nyewe wote mmefika mahali hapa. Kwa majina naitwa Mwajuma Solange Mfaume, mtoto wa Bashimunyaka. Mimi ndio mwenyekiti wa hapa Abilene, Texas. Mena. Kwa mama mupo. Mupo. Na leo tulikuwa na maandalizi ya sherehe ya ndugu zetu aliyejifungua watoto wawili. Wa mama mupo. Tupo. Ila tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata nafasi ya kujiunganisha sisi wote pamoja. Na mme wangu anaitwa kwa jina la Milenga Asumani Ernest. Amen. Mtoto wa Shimukinji. Sherehe yenyewe wa Shimukinji. Na kwanza angekuwa hapa ni lazima angesimama watu wamuone. Kwa makini. Asimame kila mtu. Kiboko yao. Ndio mme wangu huyo mwenyewe. Kwa meza. Apero kuma tu jisimu. Ndio mme wangu huyu. Amen. Tuna familia watu nane. Watoto wangu na mme wangu ndio huyu. Asanteni wakina mama, nimewashukuru kwa sababu nyinyi wote mmejumlika mahali hapa. Ndio. Mambo sio mazuri haya? Ni mazuri. Okay. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimewashukuru, asanteni. Bo, asante mpaka hapa ndugu. Tumeshukuru sana kwa yote yale ambayo tumeandaa na yote ambayo umeyafanya. Tumeshukuru kwa jumla familia nzima, yani ndugu zetu wote ambao tumechangia pamoja. Mungu azidi kuwabariki. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na Mungu atubariki, tutalala salama nyumbani kwetu. Asante sana.
kuta masani kina bangu la noa lakini na dona ka buso atina noa dona wese tahani kwa hiyo mimi msupe nafa kiba manga manga tu bima ni we kwa chula nya bana msanga ni chubo se bale ha na batu ba na batu ba bilene eh tunashukuru manga tu hiyo nashukuru manga ndatunda ni we ni kani zawadi chichi ya mane mewa ile manga ba ma chere oye Ata ebi ni cho pale mola la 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 maaki. Wambie. Weleze usiwafiche wakina mama wambilie. Wa mama tupo. Abe, wane male aji. Mafurahisha. Mama tupo. Mbola yetu nda mama. Kibati pika yetu mbaye. Ndio. Au mama ina moyo yako. Toka na toka nyamanda sana. Twabwele njala omwe. Twabwele njala omwe. Kero na soke lo e. Kero na ngeke. Na soke lo na soke lo e. Na soke lo na ngeke. Na soke lo na soke lo e. Tanza vizuri na tumemaliza vizuri. Kwa hiyo tumeshukuru sana kwa kila ambacho tumekifanya. Asanteni sana.